mimi ni mwanabiashara ya kondoo na mbuzi kwa miaka 24 sasa. Vincent Kibrotich Kembo Cherangany kwa genga mgobating msab county ni nyani cho mikugila ga kwe kuragila gato kwa kwe mtokop county ni nyani mga lchoti nyayo kubatisho. Kamu choruto kwa chibararwa mguwar nyoba Cherangany chibararwa aga nyuru Vincent Kembo kita setanya da kubayishe ni nyaba ripsop kechire. Ati nyamage genga nyaba kumawet nyende gilele neba isho ripsop kechire negi yon nyo kubatisho shokwalag. Ay basana li mimi mwenyewe nyesa sema ya kuwa kondoo ni mzuri kwa sababu mimi vile niko ni kwa sababu ya kondoo. Mimi mwenyewe ni mwanabiashara ya kondoo na mimi mwenyewe ni mfukaji ya kondoo. Na kondoo huwa na faida kwa sababu kwa mwaka inasaa mara mbili. Sio kama hata ng'ombe sasa, lakini kondoo ni mzuri. Kondoo ni mzuri sana. Hata ule mkulima batu anachimundu, mimi na advice ya kuwa chunga kondoo. Kondoo gharama yake ni kidogo lakini mapato yake iko juu. Ketinga go Cherangany ke monyende gila kita unyende bo isyoni nyoba ripso nyoba ke cir chono yotin gila topa amu gima che nyende ke chep sabe nyi nyoba betus chomi tatai. Lianse kasi nikiwa kijana na kwa sasa mimi na mzee, watoto wa mamae, watoto wa wili, watoto wa mamae shule na wengine wako shule. Agera gina wale wee pichu nelechi nyi gisir kasi basar gale kunele henman kuete bo kechil nayat kunelechi nyala ane anba nyenye kuya jaba wo shike ker. Ninemi Clara wagne anyurgi taswan lianse ideri ngase moje nianse ile mimi naweza mtu ufanya kazi ile unaweza kunyame muga mema gege ai ni nyage ai kunyone kasi kamwa Cherangany kilanganda ge changet ngala jobnu nebi kitinga go ban gi taw nyende bo isu nyobe rip sap kechir kama ma nyende mugule ya mugi tinga nyende mage nyaw ma mugule itanyi nyobe kwai bo isu noni hi kaso gat nilipa fanya watu walisema maneno mengi lejaite nyan ko nyitenyi suta kwa naru pesa yako mene urabiyo jia legare ya lembabar ya inea, lakini mili sema mimi sahi niki patu umuri yangu iko chini kidogo, lakini naona pia umuri inaendelea kusonga kwenda juu. Nikaona pia ni vizuri awashike asina ambaye kesho wakati ambaye sitaweza kutembea kwenda mbali pia yale huwa nakula ama yale huwa nafanya pia iwe karibu na mimi. Ndio maana nilifanya hii kazi ala nyaye kazi niwe sinemia sun mesam sate nda unemia sun kume laba we ichu lau go kamu nele gasi ne kya che we iya gasi agene lau kune so mon la go kume ne ik lakwa asun mu kwa lakwa pa kwa je gasi nye kuma mar ito uchi bisya le we ne la we kwa lakwa nye kyo sun nima tara tachi nene so mine ka sema tuwa che tunu shukuru mungu na ne fanya kazi ya migona yango kilebo isha ka tokol nyo yaga mugul mata ken ka tokol kilema pata ke waluta tos ma baisha ni nyungu nga nyabari ipsa nyabagi echir mi ka waluta ka tokol ne le kasi ne sema ukwele kuma kasi nyile reisi nyaru tibi walak hain chate ka ne kai amu ka yanet nyotinye mate jamu rabie kyotinye chate kai amu ka yanet nyotinye chanam ka yanet ala te jagai yaga wanya na minona mungu kiani ki guriboto mungu ago sayo laga aite na shukuru mungu apsa na shukuru mungu kwa sababu si ati nilichenga hii kasi kwa sababu ya pesa, nilichenga hii kasi kwa sababu ya imani nilikuwa nayo. Paul Arabongoi kwa genge mmangingap kama sone cho mikukile ga kwe kito ngalep zero crazing wala gale ga net ke nyende ki ya genge kubundu boi shita Vincent Kembo Cherangany gila mucha ki ya gatokul neti nyama genyo bai yae kusulda kina gine ke kapisa ku ulu bareta aku jana anda ni aku olga aku tiam utej aku job si ogresi ku igere ilam baret ku ki gudo tiam ngere beste lagi ni iru tu ilaga aku tej aga aku nyur section mzuri jom mu guri bej gus kuaya si ogresi ni ni amu iru tu mas tabung ngi le mi ulu manja cagi ulu brusot cagi anan ulu tebisot ku ngi para ku ki gacap ku ekstor. So iru tu lah kayu terlai sana nan kau boleh ni, mara ni bawa manut kapisa. So gua je gua lewa kuli ma, gua kenyal lu bandar tu ni pare enjoy je, amak boleh si mara ni agaran mami nyat orang tu, bateri tu juga boleh si mara, nyamuk je ya ikin nyamuk jauh nyuruh tuun lewa kuli ma, mara ni bawa rais ni kau rais kapisa, nan mara ni anyam anyam kapisa. Cerangan, cerut neng nyai kau cini ni mengingat kau masih ni ketinggal gua boleh syarat kau nyai kau gaga. Gagil gak mami nyamuk agan, gagil gak kapisa. Kegil kamu koran eh segala ngaji cin cinya gaya kasih punya maya kasih weh kamu mami nyapa rinya ngah ilu itu so mereka bakal kegil gay agak jam munggu
nileke nyaba maana sana we Mungu nyuno ya mjiba Jehova batu nendo ya Jehova kutubtu kutokol. Mimi kuna wakati ni maayo kuwa mtu nilikuwa nimeenduka. Nilikuwa na magari bili, nilikuwa nafanya kasa. Lakini shida moja sikuwa najua Mungu. Na hii vitu huwa na mali kiasi gani bila kujua Mungu ni bure. Lakini kwa sasa yala nitapata nitachunga kwa maana miaka imesonga na pia nimeelimika kiasi. Na nimejua pia hii dunia sio rahisi. Hii dunia ukitembea kwa njia mbaya utajipata mahali pabaya. Pamela Kibrotich kekirwagin nyo bachibrar location nyo kosom nyo mengingap kemasoni mising kenaran gurakle ko gil jika ya kwe kaya tabo isyon cho kocin ya kwe buroin nyo bagi nyuri sabon nyo karame betus cho mita tay. Ini bijana jiki somen nyo. Aku lagi ni melen kasit ku seren sargale. Kasit ku kasit tabi unik. Ko kosom itu ku lolo ya. Ko nemu ge amu kasit tabi unik. Si cemut ku bon mapato. All the time mumu ci iserta ce. Itu aja mesyara buci agak tukul nyoba sargali. Kesama sargali nyoba kawan di kafmen. Ditiya wisara nyoba iklimo. Kurikej. Sebab itu kugone cah dewa tanan kuku tikone. Mutu kau macamai. Aku mau wajib kule muci ayang yang ni. Sebab aku rais. Sebab kita nyoba sama. Jom kurikej. Kutu kone. Aku kugone support miao muci aku ke. Sebab itu kita stay ngalih nyoba in. Sebab kreasi ngalih sebab itu kita stay. Kuku aku lima. Cepat cepat rawat. Kengiate war nyoba jarangan cibaror wo mesap kaunti nyoba marakwet jerung gua rebutan jini mengarya toko bandap tai. Kai nengwana getimodi. Toroitage.